kama kuna bulanda utafanya, uwaje Gachagua hapo, walai. Naona baba yangu mwenye nilizika saa sita, Gachagua atadili na wewe. Hey, hawa. Uwezi guza nyoka mkia, na igeuze kichwa, ikupati ikuwache, itakuuma. Ukiwaja Gachagua, Ruto, ukiwaja Gachagua, hakikisha wale maseneta, umewanunua wote venye umenunua wabunge. Asante sana. Mimi ndio nimekuwa kwa panel ya speaker leo na sasa nimerudi kama mbunge. Nataka kuleta mjadala ama niingie kwa mada niongee alafu niende mahali nakaa kule Karen. So mimi nataka niongee hivi kama Nuru Okanga kama Mkenya asili. Leo tumeona Gachagua alipeleka petition kwa court kuzuia Senate kumwimbiki. Mimi nataka nishauri watu wa Gachagua, wale wako hapa Jakaranda na wale wako nje na wale maloya wake, mlimesi nyinyi, mlimesi kwa sababu gani? Mlimesi wakati hii motion ilianza, wakasema Gachagua must go na wakapeleka motion kwa bunge, mungepeleka petition kwa koti kupinga hiyo motion ya bunge. The most mliacha bunge ikapitishwa, ikapita, Gachagua aende nyumbani. Ndio mkaona bunge imekuwa serious, ndio mkapeleka kupinga mswada ya Gachagua asiende nyumbani. Na leo mimi nataka nishukuru mahakama yetu ya Kenya. I want you to thank mahakama yetu ya Kenya. Leo mimi na nimekuwa kwa TV nikiwafuatilia sana. Hiyo ndio kitu nilikuwa nangojea kuona. Mnatoa uamuzi gani? Lakini nashukuru kwa sababu mumeheshimu sheria yetu ya Kenya ya kwamba motion venye ilienda kwa Senate, wacha iendelee. Gachagua angekuwa mwerevu, advisor wa Gachagua hawana akili. Hey, hawa. Hey. Kwa sababu gani nasema hivyo? Huyu mama Kawera Mwangaza wakati alipelekwa Senate kuimpichiwa, hakuenda kotini. Uwezi kimbiza ndege mbili at once. Na uwezi shika zote. Gachagua angegojea Senate imalize kazi yake. Kama Kennedy Senate itamfavor, sawa. Kama itasema aende nyumbani, aende kutetea hiyo uongozi yake kotini. Hiyo ndio kitu angefanya. Lakini venye Gachagua amekimbia kotini, tumeshajua kila lawyer alikuwa anapewa 2 million. Hizo zimekunywa maji. Zimekunywa maji. Na hata Senate ikipitisha, hata ukienda Supreme Court, unakutana huko na Martha Koome. Na Martha Koome anawekewa kwa kaunti yake 4 million. Nyumbani. Nyumbani. Mimi nataka kuhakikishia Kenya mzima na timu ya Gachagua hapa Jakaranda, mpende msipende, Gachagua nyumbani. Kwa sababu hata koti imesema, kama umekuwa kwa TV na umefuatilia koti, imesema mzuri, 60% inasema Gachagua must go home. 43% inasema Gachagua must stay. Utafuta 60% ama 43%? 60% na 43 gani kubwa? 60% mtoto akipata max 60 na mwingine apate 40, nani amepita mtihani? 60. Gachagua must go home. Gachagua must go home. Yes. Kwa sababu sijui wao watu wa Mount Kenya wanapima sisi akili. Watu wa Mount Kenya ndio walikuwa anasema Gachagua anamwaga pombe yao. Gachagua anawasumbua. Sasa hivi amekaa mtu anasema ati Gachagua ni mti yetu. Sisi si wajinga nyinyi. Nyinyi sisi wa Kenya kabila zingine, sisi si wajinga. Mumekuwa kwa hii serikali 35 years. Good one. Hakuna mtu alikuwa ana complain. Hakuna. Kenyatta amekuwa president for 15 years. Kibaki 10 years. Uhuru 10 years. Hiyo kitu yenye Uhuru hakufanya Mount Kenya, wache simamia hapo, mtu mwingine achukue ushukani. Yes. Maendeleo ifanyike upande mwingine. Haleluya. Uhuru aliwaambia, Uhuru mwenyewe, kama angewaambia mngesema hatukujua. Mliambiwa na Uhuru akasema siku nyingine, ni vigumu sana venye unaweza kuwa kwa mbio
unangojea upewe mtu kijiti na yeye ameanza pia ameenda. Huyo mtu amuendi naye pamoja. Kwa hivyo Uhuru aliongea mpaka na lugha ya mama. Watu wa Mount Kenya, amukusikia Uhuru, mukasema Raila Odinga hajatairiwa. Mukachukua mtu mwenye ametairiwa, mukaweka kwa kiti. Mimi naambia watu wa Mount Kenya, Moi alisema nguruwe ujikaranga na mafuta yake. Nyinyi wenyewe Mount Kenya ndio mjikaranga nyinyi, kwa sababu mlia Raila Odinga aliuza sera, Uruta akauza sera, Uhuru akajaribu kuambia mimi nimeona mpe huyu mzee uongozi. Afadhali mzee mwenye anaenda polepole mtafika kuliko yule kijana anaenda mbio amtafika. Mukasema Raila Odinga, Uhuru Kenyatta, Martha Karua waende nyumbani. Na ni kweli wakaenda nyumbani. Matokeo? Mumetoa nyimbo ngoma mingi ati Uhuru Uhuru. Mnaambia nani hizo ngoma? Nani amemwambia mkuje social media mtoe ngoma? Mungekuwa na akili, hii amungekuwa mnapitia hii majuto. Raila Odinga hakukuwa na haja ya kuiba Kenya. Kabisa. Martha Karua hakukuwa na haja ya kuiba Kenya. Yeah. Martha Karua na Raila Odinga walikuwa na manifesto mzuri kabambe. Free education. 6,000. Na nyinyi mkawaja 6,000, mukachagua 0%. Hasoli afani. Kuleni, sasa Ruto akakuja akajauza ile 6,000, akaweka hasoli afani. Kuleni ujeurienyu watu wa Mount Kenya. Don't complain. Yes. Mnatupigia kelele nyinyi. Nikisikia mtu wa Mount Kenya akiongea hapa, ananipigia kelele. Kwa sababu mliambiwa, mungechukua Raila Odinga hii Kenya saa ingekuwa imenyoroka. Kila mtu angekuwa na 6,000 mshamwezi. Hospitali ingekuwa free. Watoto from nursery, yani kweli watu wa Mount Kenya wasomangi. Raila Odinga akasema from nursery to university, free education. Amukuona free education. Mukaona mubadilishiwe mpaka maprincipo waanze mulipe na citizen school fees. Ruto fanya kazi yako. Wewe sasa ndio tumekutuma Mount Kenya kama vampire. Yeah, wewe ni vampire. Yeah, na wewe ndio commando. Yeah. Wewe ndio killer. Ukimaliza kazi yako, angalia Mount Kenya, angalia Nyanza na Western na kwenu na Ukambani. Inside usiguze. Asiguze mulima. Huko mulima. Asiguze. No maendeleo. Waje ile maendeleo Kinyata amepeleka huko, Kibaki akaweka, Uhuru akaweka, ibaki hapo for 50 years. Ili iwe funzo. Ili iwe funzo kwao. Yes. Asio funza na wazazi, atafunzwa na ulimwengu. Ruto funza hao watu. Wafunze. Na Gachagua kama kitu mimi niliambia Ruto na namalizia kusema. Na without fearing kama Ruto, I think Ruto unanisikizanga mzuri sana, unanisikiza na unanipata loud and clear. Kama kuna bulanda utafanya, uwache Gachagua hapo. Walai naona baba yangu mwenye nilizika saa 6, Gachagua atadili na wewe. Uwezi guza nyoka mkia na igeuze kichwa ikupati ikuwache. Itakuuma. Ukiwaja Gachagua. Ruto, ukiwaja Gachagua, hakikisha wale maseneta umewanunua wote venye umenunua wabunge. Gachagua aende nyumbani. Waje tu akombleni umemwaga pesa. Mwaga pesa, nyoka itoke State House. Gachagua sahi amekuwa nyoka. Gachagua sahi anauma na anapuliza kobra. Mwisho, mambo ya Dan. Mimi kama Nuru Okanga, kuna vijana nakuja hapa kutoa lawama.